Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika taarifa zetu za sasa. Na kama unavyoona kwenye screen yako ni wakazi wa Arusha ambao kanisa aliyohudhuria Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, ambapo alikuwa amealikwa katika mchango wa kanisa. Na kama unavyoona kwenye screen yako ni wakazi wa Arusha ambao walikuwa wameejaa mori wakiimba wimbo wa mwezi kuwa viongozi wa CCM ni wezi na hawajali maslahi ya wananchi. Na hali ya sintofahamu iliweza kushuhudiwa Arusha baada ya kundi la wakazi kukusanyika nje ya lango kuu kama ulivyotangulia na mwanzoni mwa hii video la kanisa la Tumaini, ambapo Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba aliweza kuwa na viongozi wa CCM tawala ambao walikuwa wamehudhuria ibada maalum baada ya kualikwa. Na washuhuda waliweza kusema kuwa baadhi ya waliokusanyika walipaza sauti wakitoa malalamiko kuhusu hali ya maisha na uwajibikaji wa viongozi, jambo lililosababisha msongamano mkubwa katika eneo la lango la kanisa kama ulivyotangulia kuona mwanzoni mwa hii video. Na vikosi vya usalama viliweza kufika haraka na kuzuia hali hiyo kuendelea na isiweze kugeuka vurugu, huku waumini wakielekezwa kutumia njia mbadala kutoka eneo la ibada. Lakini tuandike tu maoni yako kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kutokea mjini Arusha, ambapo viongozi wa CCM kiongozwa na Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba waliweza kuvamiwa kanisani, ambapo walikuwa wamealikwa kuhudhuria katika mchango ambao ulikuwa unaendelea kanisani, wengi wakitaja kuwa serikali ya CCM haijakuwa ikiwapa wananchi nafasi ya kujieleza na imekuwa ikiwanyima viongozi wa upinzani pia nafasi ya kujieleza, na hali hii imeweza kuwapa wananchi waweze kujawa na mori na hasira, na ndiposa wanapata tatizo kama hili waendapo maeneo tofauti. Na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamezungumza kuwa serikali ya CCM inastahili iweze kuzungumza na wananchi ili waweze kupata tena imani kutoka kwa wananchi, kwa kuwa kwa sasa nchi hawana imani na serikali ya CCM. Na akizungumza baadaye, msemaji wa serikali aliweza kusema kuwa mamlaka zinaheshimu haki ya wananchi kutoa maoni yao kwa amani, lakini akasisitiza kuwa maandamano yoyote yanapaswa kufanyika kwa kuzingatia sheria na bila kuhatarisha usalama wa wengine, huko pia viongozi wa dini wakizungumza kuwa wananchi wana haki kwa kuwakosoa viongozi ambao wako serikalini, kuwa serikali itaweza kuwa na maridhiano na wananchi wakati ambapo serikali itaweza kuwapatia wananchi haki, hasa wale waliopoteza wapendwa wao siku ya uchaguzi mkuu na pia wiki hiyo ya uchaguzi mkuu, na pia wale ambao familia zao ama wenzao wameweza kutekwa nyara na pia kufungwa gerezani kwa kosa la kupinga serikali. Endelea tu kutuandikia maoni yako hapo chini, tungependa kusikia kutoka kwako. Kumbuka kwa upande wa wakazi waliweza kudai kuwa wanataka viongozi waweze kusikiliza changamoto zinazowakabili na kuongeza uwazi katika utendaji wa serikali, na hakukuwa na majeruhi wala uharibifu mkubwa kufuatia tukio hilo, huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha mvutano huo, huku wengine wakiweza kutaja kuwa chama ama wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio walikuwa viongozi wanaongoza vurugu huu ambayo ilikuwa inaendelea katika lango kuu la kanisa jijini Arusha, wengi wakitaja kuwa serikali ya CCM inastahili uweze kuwa na mazungumzo na viongozi wa upinzani, pia chama cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, iweze kuwapa nafasi wananchi nafasi ya kujieleza, na pia viongozi wa upinzani nafasi ya kujieleza, na pia iweze kuwapa vyombo vya habari uhuru wa kujieleza bila kushikwa au kutekwa nyara na viongozi hawa wa serikali, na kuwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba anastahili aje aweke wazi ni kwa nini tukio hili lilimkabili yeye na si Rais Mama Daktari Samia Suluhu, wakitaja kuwa viongozi wa CCM wameenyenyekea sana chini ya Samia Suluhu na hawataki kumwambia ukweli au kumwelekeza aweze kufanya jambo la busara. Kumbuka Rais Samia Suluhu bado yupo Angola
baba na mama wa Julius Nyerere ambapo walienda Angola ili kuzindua hospitali ambalo liliweza kupewa jina la Mwalimu Julius Nyerere. Maoni yako ni yepi? Tungependa tu kusikia kutoka kwako, tuandike maoni yako kuhusiana na hili swala nzima, kwa kuwa Mwigulu Nchemba pamoja na hili kanisa linaendelea kusamba kwa kasi nambari 1 kwenye mitandao ya kijamii, huku viongozi wa dini wakitaja viongozi wa serikali, viongozi wa CCM waweze kuweka paruanja wazi ni kwa nini serikali ya CCM wananchi hawana imani inao tena hadi sasa, huku wakisema kuwa waweze kuwapatia familia ziliweza kupoteza wapendo wao siku ya uchaguzi mkuu fidia, ili paweze kuwa na maridhiano na wananchi, kwa kuwa kutakuwa na haki, lakini hakuna maridhiano bila haki. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa dini kwa serikali ya CCM. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya like na subscribe hapa chini, na asante kwa kufanya hivyo.